Kabisa, nilikuwa nimewasalimia hapo awali. Mimi jina langu ni Obed Mwale Mahanga, na kama vile mnajua, mimi ni MCA wa wadi ya Matisi na nilichaguliwa katika chama cha ANC. Na mara mingi sana vinara wetu Weta na Msalia wamekuwa wakituambia ya kwamba hao ni kitu kimoja na wanatembea pamoja, na sisi tunataka kuonyesha Kenya mzima na nchi mzima na pia jamii yetu ya Mlembe mara moja ya kwamba kama hao watajileta pamoja, sisi wenyewe tutaingia mahali na tuwalete pamoja kwa pamoja. Yes. Na mimi nikisimama hapa sina uoga ya kusema ya kwamba kama wewe unaona utatoroka Ford Kenya kwa sababu Obeda anakuja, wewe toroka. Hii ni siasa ama namna gani? Yes. Na kwa siasa sisi tumesema 2022 hatuwezi kupangwa, sawa sawa? Yes. Tunajipanga wenyewe mahali ambapo tunataka kufanya nini kuenda. Na kwa uchaguzi wanasema tujitume, si ndio? Yes. Kwa hivyo mimi kama MCA wa Matisi, na kuna wengine wanasema ya kwamba ati watu ambao wanaenda kwa chama hii ama ile wamekuja kutafuta tickets ambazo ni direct, hakuna kitu kama hiyo. Mimi nikiomba MCA hakuna kitu ambaye nilipewa ya bure. Na naomba leadership ya Ford Kenya ya kwamba hakuna kitu ya bure ambaye mpeane. Watu wakuje kwa uwanja na wamenyane ama namna gani? Yeah. Yule ambaye atapita api? Apite. Na tunashukuru sana Anderitu. Amesema ya kwamba baada ya nominations hakuna kukimbia independent, hakuna kimbia chama ingine, ni nyumbani direct, sawa sawa? Kwa hivyo watu watumane nyumbani mapema. Asante sana.